tunasema sante kwa muda tunapewa tena kwa sababu ya kipindi cha leo katika kile kile kipindi cha mashauri mbalimbali mbali, na maongozi kuhusu neno la mungu na namna wa mwenendo wetu katika sehemu mbalimbali mbali za maisha yetu hiki kipindi kinagusia maisha ya nyumbani kwa unyumba eh, namna ya kuishi na mtoto namna ya kuishi na wazazi namna ya kuishi na bel famie namna ya kuishi katika voisinage ama wenye tunajenga pamoja nao na muda ulipita tulikuwa tulizitembelea makazi tukaziongelea kuhusu makazi mbalimbali mbali. na tukaongea namna ya kutumika pamoja na watu kama wewe ni tukaenda katika wataalamu mbalimbali na kuona namna eh, mtu kama anawaongoza wengine haijalishi lengo ama kiwango alicho ndani namna ya kuwa embo chef ama kiongozi mzuri wa wengine leo sasa tunageuza kama vile tulivyowahidia muda uliopita eh, tunaelekea katika um, mashauri kuhusu v menaaemv eh, namna mtu anaweza kutumika na kiongozi mubaya maana yake unakuwa mkazi kuna mwenya anakuwa shefu yako ama kunakuwa mwenye anakuwa patron yako na ni mubaya ni mwenye tabia yenye haiko ya mzuri kusuporte lakini wewe sawa mwana wa mungu wewe sawa mwamini wewe sawa mtu mwenye unajua ya kwamba umekwisha kuokolewa unaweza kutumika naye namna gani maana yake à eh, eh, donner du sens à son travail oo efa maaisa ofaaishe na ni vizuri tuliahidia na tunaelekea kwa hii e, sababu ni jambo la lazima unaona wakati yenye tuliongea kuhusu namna mtu anaweza kuongoza wengine sasa kulikusha tu ile, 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 ile swali sasa mbone mbone imeelezewa kuhusu namna mtu anaweza kukua shefu ya wengine lakini sisi wenye shefu sisi wenye na sisi tunaenda kutumika lakini juu ya mamlaka yetu kuna wengine wenye kutuongoza na huenda miongoni mwao mnakuwa watu wabaya washefu shefu wabaya setadire unatumika na mtu mwenye kuwa na tabia kali mbaya yenye kusuporte iko difisile ingefika hata kiwango chenye ungelidemisione unaacha kazi unakwenda nyumbani kusema basi nitakubali kwenda mshomaje kuliko kubakia nikitumika na mtu huyu na sisi simtupatie basi mashauri ya namna kutumika nao na kama hawatabadilikaka lakini sisi ambao mara na mara tunatumika tunagandamizwa mtupatie na sisi mashauri tujue wale watu tunaweza kutumika nao namna gani kiwango na sisi tusipate kufanya mazara basi tutaomba mungu mbele ya kukielekea kipindi tukikuwa tumekusha kukianonse ubarikiwe bwana yesu kristo kwa ajili ya kuendelea kutupatia muda kama huu ubarikiwe kwa sababu unaruhusu kipindi hiki kipeperushwe nasi tunakukaribia kama mungu wetu tukialika na kuita nguvu za roho mtakatifu kutujia na kukifafanua maana ulisema andiko linaua lakini roho anapatiza uzima tunamwita roho basi apate kuja kulipatia uzima andiko hizi andiko hili tunalotaka lifasilia wabariki wasikilizaji mbalimbali mbali, e, mashauri na maneno haya yatafikia wabariki wakubwa wa redio viongozi mbalimbali wajurnaliste mbalimbali ambao wanazichapa kazi hapa kwenye e, mtandao hapa na wenye kuchapa kazi katika mitandao zingine e, vituo vya redio wabariki wale wote ambao wanaendelea kuombea wenye kuyaleta mashauri kwa ngazi mbalimbali wanazokuwa ndani ili mashauri haya yapate kuoibue kubadilisha watoto wako na kuleta mabadiliko pia katika nchi maana tunasaidiwa na kubadilishwa kila siku kama watu wako asante tunaomba hivi mujina la bwana wetu yesu kristo amen mbele ya kukileta kipindi tunawatangazia yakwamba msiache kuziseemamsu e, ama taratibu za usafi kama vile munaendelea kuvifuata vipindi mbalimbali na habari mbalimbali ni kwamba korona imekuja tena imekuja na na kiwango kingine maana le nombre de s'augmenter de kwamba hivyo basi tunawalika kama musensibilizatio yenyi kila mtu anapasha kuwapatia wengine mwalimu kwa wanafunzi pasta kwa watu kiongozi kwa watu wake anawaongoza nasi tunasema kabisa mwendele kuzirespekte kuzi, kuzi mamesure za usafi sababu usafi ni kitu kinakuponyokesha wewe na kinawasaidia wengine na neno la mungu linasema pia na sisi tusikue watu wachafu basi tunasema hivyo ili kila mtu apate pia kuprofite hata haiko kipindi cha corona lakini tunaprofite kupitisha lile neno sababu kila mtu kwa ngazi alizomo awakumbushe wengine basi leo tutaongea kuhusu namna ya kutumika na watu ambao ni viongozi wabaya unajua tunaweza kuwajulisha Selon les statistiques, selon ama ma hisabu viongozi wanakuwa kanjo wachache kuliko watumishi. Donc euh, par des statistiques, les chefs, les patrons, les dirigeants sont toujours peu nombreux par rapport à la masse ouvrière. Ils sont très nombreux euh, par rapport à la peu nombreux par rapport à la masse des travailleurs. Et alors parle de c'est mieux parce que c'est ça la grande majorité des populations qui dépendent des ordres qui leur sont donnés. unaona deja utalamu kwamba wenye kuongoza wengine ndio wanakwaka wachache kuliko wenye kuongozwa kwamba sasa ukiongelea mashauri kuhusu wenye kuongozwa kuwenye kutumikiana yale mashauri atawakuta wengi kuliko mashauri tungepana kuviongozi ni kusema quipindi chaleo kinapewa hiyo na fasi utakutana par exemple ni préfet moja ni vaprofeseur 2t na vasurveillant na vawisier na vangine unaona deja statistiquement ni 1 2te utakutana par exemple ni dg ama petre ni directeur Eh, watravaler wamuili enteprise wakoaree 0 mevakuiongoza bako vaine me unaona deja ni 4 sur 60 utakutana par exemple ni médecin directeur na um, ba infirmier na médecin par exemple 60 au 40 na nahopital don imeonekana ya kwamba benye kutumikia ama wenye kua chini ya uongozi wanakuwa katuni wengi kumekupana ma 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 mashauri ya namna wenye kutumika chini ya mamlaka ya wengine wanapashwa shikamata ina nafasi kubwa kwa sababu wenye kuyahitaji ni wengi alo utajiuliza mpendwa Pastor Patrick na hapa kutupatia mashauri kuhusu namna ya kutumikiana namna mtu anaweza kutumikia wapatron wabaya eske na kuna mashairi eske na kuna maandiko yenye kusema kama mtu anaweza kutumika na kumba takuya kukutana iko natumikia wapatron ama eh, wabos ama wa chef wa baya ama wenye tabia mngumu ndio tutakuonyesha shairi la kwanza ni katika petro ya kwanza 2k nane lakini hapa sasa nitasoma ni katika kifransa nitatafsiri serviteur Soyez soumis en toute crainte à vos maîtres, non seulement à ceux qui sont bons et doux, mais aussi à ceux qui sont d'un caractère difficile. Car c'est une grâce que de supporter des afflictions par motif de conscience envers Dieu, car on souffre injustement. En effet, quelle gloire y a-t-il à supporter des mauvais traitements pour avoir commis des fautes Mais si vous supportez la souffrance lorsque vous faites ce qui est bien, c'est une grâce devant un Dieu. Munona, Biblia na sema, eti enyi wenye kutumikiana, mtumikie wabosi wenu ama wapatro wenu wala washefu wenu. Si wale tu muatumikie kwa woga na kwa heshima. Si wale tu wenye kwa wazuri na wapole, lakini na wale wenye kuwa na tabia mbaya. wenye kuwa na tabia kali caractère difisile eti ni vizuri na ni neema wakati mmefanya mazuri baba tese na mulifanya yenye mungelipashwa fanya kuliko kuliko tese na mulifanya mabaya maana yake kuliko bakufukuze na uliiba ni heri bakufukuze na haukuiba kuliko akutombokee na haukufanya vyenye unghelipashwa fanya ni heri yakutombokee na weye ulifanya vyenye ungeliweza fanya munivo ya kwako meakuye kutombokea tu ni mubaya lakini wewe na ulifanya vyenye unghelipashwa kufanya mbele ya mungu na kama ungelifika mbele ya mungu nasema bwana bosi alinitukana alinitombokea alinitema hako sapet Hein? lakini mimi nilikuwa nimefanya yenye roho yangu na nafsi yangu na moyo wangu vinanishuhudia ya kwamba sikutenda vibaya Voilà. Donc, la biblia recone de, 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 de patron dn karaktere dificile kama biblia inafikia kuniveu ya kusema un caractère difficile, ni kwa sababu kuna watu kabisa na mungu naye najua hawa ni watu wakali hawa ni watu wabaya unatumika naye na kuomba kufunga roho kabisa na kama huna manere zenye ziko bien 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 solide utakuwa stressé na mpaka unaweza meme na kukimbia kazi lakini sasa nitawambia hivi kuna kitu tunaposha kuyua il faut toujours comprendre le sens de votre travail ile kazi inakupatia chakula inalipia watoto masomo inakuvalisha inakupatia possibilité ya kujerebu madosie wa mabezoin kidogo kidogo nyumbani anaweza kuwa iko character mbaya lakini fanya iwezekanavyo tanki hauna ingine kazi naungalinaweza mtoto wa mungu kuvitu vimoja useme hii kazi nanisaidia kuishi hata shefu ni mubaya nitajifunza namna ya kukoabite naye lakini sitaiacha ovyo na sina nyingine maana kuliko kwenda kubakia katika shomae nianze kuombaomba chakula je résister Donc, il est un grand conseil, il y a Donc, ne courez pas le risque d'aller dans le chômage parce que vous ne voulez pas supporter le caractère de votre boss alors que vous n'aurez pas d'autre travail très rapidement et vous allez tomber dans le chômage. Entre deux mois, il faut peser. Donc, comme ni vitu vibaya, pas, vi il faut que tu kitu dans le chômage et qu'il y ait un jour où tu vas tomber dans le chômage. C'est ça. Tu vas aller dans waefeso s tao sababu hii efesien 6 tao e nayo ni a mzuri tunaweza kuanzia hata deja na kukamata na kolossien 29 ikolosien 29asemav hivi euh 2:9 euh tunaweza ku hapana tutaacha kolossien 29 sababu uh, ingeliposha kukua ku Kouningine, 3, 22 plutôt, ⁇ Serviteurs, obéissez en toutes choses à vos maîtres, selon la chair, non seulement sous leurs yeux, comme pour pleurer aux hommes, mais avec simplicité, simplicité de cœur, dans la crainte du Seigneur. Tout ce que vous faites, faites les de bon cœur, comme pour le Seigneur. et non pour les hommes, sachant que vous recevrez du Seigneur lheritage pour recompense serve Christ le seneur eti ninyi watumishi munaowatumikia wengine muwatumikie kwa roho nzuri musiwatumikie kwa kuwaogopa kwa macho yao kama kwa kupendeza wanadamu lakini muwatumikie na moyo yenye kuwa nyofu ama moyo mzuri mkijua ya kwamba mnavifanya katika uga wa Bwana na mkijua ya kwamba ni kama Mungu ndio mwenye mnafanyizia ile kazi. Sitaji koma. Mtoto wa Mungu, mtu mwenye aliokoka kweli, hatumikake juba kwa bana muona. Hafanye rapport parce que balizimuomba. Hatumike parce que patron alishinda kunyumba. Hatumike parce que mwenye chantier alikuya kuangalia vile mko mnajenga. Anatumika hata wakati bosi wake haiko anatumika wakati e superviser responsable chefu yao haiko B donk. biblia inatukataza kuwa wenye kutumika na paske ba bapatro yetu bako pale na wakati sasa wanamaliza kuondokamabasuperviser trop amekua tunajikalia tunafanya vyetu apana inatuambia tuvifanye sawa tuko tunatumikia mungu jemamvei vodire que kuna services zimoja unakutana kutunaanzia kwanza kuza biro unakutana mutu anafika depuis 8h mpaka 13 h iko ku facebook kutelefone anaingia kumareseau sociaux unakutana ku facebook njoo kwenye iko

jama inapata kitu kidogo kupitia ile kazi apana kufika mukazi wanze kuingilia matelefone wanze kuingia mumafacebook wanze kuchate na vyenye vilikuleta unashindwa kuvifanya ni kipagani kuja fanya planning de la journée nitafika nitamalizia rapport fulani nitafanya maalul fulani nitakwenda kuverifia kitu fulani hiki kitu sikukimaliza jana inapasha kukua leo mtoto wa mungu anapasha kuwa narudia kila siku ya kazi aliyoifanya na iko na satisfaction na kutosheka ya kwamba alitimiza shabaha yenye limubeba kukazi hapana bale watu shefu anakuya nju anaanza sawa natumika unasema unaenda kukoropa mulupangu ya watu wala munyumba ya watu unafika unashikalia

na patron aliwaza kama alikuangaje juu yakuwa nafanya usafi kwake haiko tabia mzuri tumika umalize kama basi utapumuzika mena ulianzia kutumika kazi d'accord kama utaanza kuingia vya matelefone mena nyumba yote koropewa wala kiwanja kilishakuwa safi d'accord kuja mukazi walikwambia ni kukuja kushantie kuja ni kazi ni kazi Acha hizo matabia zenye uko nafika mkazi unaanzia kuvyengine vyako kisha utakuwa kufanya kazi yenyewe nyuma na inakuya kuharibika as commencé par tes affaire priv vyenye hata havina raport meme na faida yoyote kujama yako zitakapofika siku bos anavumbula kwamba vile vilange unafanyaka akusupervisea kukamatisha kukamatia madesizion usianze kwenda kuwachokesha wapasta wako o oh, nilijaribiwa mkazi manake hizi masiku shetani ananinukia majaribu zinakuwa mingi me. na kuna majaribu zenye sisi wenyewe tunajiletea mkazi kwa sababu hatujue nini walituangaje ilfo tujur kuwa unakumbuka ton contran de depart ulipokuwa angaje kwa ile kazi bali kwambiaka utakuwa unafanya nini na eske vyenye walikuambia ufanye uko unaifanya wala sivyo hauko unaifanya e, je chose ujue biblia hapa imetwambia eti munapofanya yale matendo muyafanye si kwa sababu munafanya kwa macho yao wala kuwapendeza wao lakini muvifanye sawa vile jinzi munavifanyizia mungu est-ce que mungu mwenye tafurahi

vengine vako vanasofrir vanateseka nahta kusema vatunzwe bat, mbio ma apew maordonance medicale baende kununua dawa weye ufike wanze kuc nakuoamaavene aoanasfrnweyeeruzima walikupatia malaso uende kuzifundisha mwalimu Uh, wa, uni, wa university wala wa secondary wala wa primary school ufike kwenye masomo kuliko kwanza kufundisha uanze kuikala kupiga masolo uanze kuolezia watoto ulisoma kaye ulimaliza kaye uliowa kaye uliolewa kaye ulikuwa kanasoma namna gani lesson iko ya 50 minutes

S'il vous plaît, changez C'est très important Donc consacrez la majorité Consacrez le temps suffisant Pour le travail Qui vous a amené Au lieu de venir dans des futilités Sachant que vous serez payé pour ça Ou même si vous ne serez pas payé Mais Dieu est en train de vous regarder Alors Tout en faisant Machauri Machauri Nihaya Premier conseil Premier conseil, nous devons comprendre d'abord les sortes de chefs. Il y a des bons et des mauvais. Taïlora n'a pas classé ma catégorie. M'tala mouyane toi, taïlora. N'a sema, kuna wazuri, na wabaya. Mais sema au point de vie professionnelle. Il y a le les incompétents et le moyen. Sawa sawa n'a pas na la chapa kazi. Kuna mouyana quoi, na chef, hayoué kazi. Haye comme baya me hayuwe.

biblia inatupatia mashauri za mingi mashauri zenye natupatia ni zile zenye ilifo tuyuwe kama hatupashi kuwa tunashikamata vibaya katika kazi unajua wakati yenye uko natumikia watu huko natumika na n kisha ule mwenye uko unatumikia unakuya kumkamata sawa vile jinzi hawezi ni wa bure eh? unaanza kumkamata sawa vile jinzi hastahili na na kumbe mpatia deja responsabilite yako naye sasa utamudevelope ndani roho eh? utamdevelope ndani roho ya, ya kukupinga mwaile kutafuta kukupinga pale pale mtakutaniwa sasa kuliko mtumike mnakuwa sasa pale mko mko mnaonyeshana ma maana yake ginzi, sasa vile ginzi mnaanza sasa kuonyeshana nani mwenye iko na nguvu kushinda mwingine nani mwenye iko na force kushinda mwingine essi on hii ni shauri kwa sababu watu wengi wanaziharibisha kazi zao kwa sababu ya ile. alors unaona sasa eh, mwa ile, mwa ile mashauri Euh, au point de vie social, tu peux avoir un chef qui est social et l'autre est non social. On a un chef chef On déjà Au point de vie attitude, on peut avoir un chef exigeant, l'autre est rigide, l'autre est agressif, l'autre est amorphe et inactif. onsawasawa na mishikamatio unaweza kuwa na mwingine ni wa makali anaomba vitu vya mingi sana mwingine unakutana ni mbio una hizo zote ni matabia zenye zinaweza kuwa mubashefu mbalimbali sawasawa na maservie ama sawasawa na benye Maintenant, don, uh, on peut qualifier les chefs selon les il y a On peut les qualifier selon son amour face à l'argent. On peut les qualifier selon l'usage des lois et des textes qui régissent l'organisation. On peut les qualifier selon le sens social, c'est-à-dire est-ce que les intérêts de l'organisation et ses intérêts privés sont balancés. On peut qualifier un chef selon son esprit ouvert au conseil, à la correction, aux suggestions, ou qui est capable de s'excuser ou non. On peut qualifier un chef selon la capacité de consolider l'équipe. On peut qualifier un chef selon son style de management. Est-ce qu'il est bureaucratique? Est-ce qu'il est participatif? Et ainsi de suite. On peut qualifier un chef selon sa capacité de motiver l'équipe ou selon son style de sanction. Est-ce qu'il fait des sanctions positives? Est-ce qu'il fait des sanctions négatives? L'ensemble de toutes ces qualifications peut facilement dégager les bons et ça peut dégager les mauvais. Donc, unaweza kuyua hefu mubaya wala mzuri sawasawa sawa na viwango mbalimbali venye utamwangalilia ndani s anapenda esa wala apende pesa? s sheria zenye mko nazo mule texte anazitumikisha vibaya wala anazitumikisha mzuri wala anazitumikisha vibaya kubagandamiza? s ni mubaya kwa sababu haitikake kukosolewa na kifanya makosa hawezi kuomba mashauri ama ku, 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 kuomba huruma

ukifanya vizuri anakuambiaka mersi na ukifanya vibaya anakuwa makali au yeye tu ni wakuangaliaka vibaya na kuvatega mwanguke mmakosa lakini yeye ile kuanguka mmaosa inamfurahishaka kuona mmetumika vizuri hizo zote ni manivo mbalimbali mbali, zenye zinaweza kukusaidia deja mbele niende katika mashauri uwe sababu vile kila watu watafuata kipindi hiki

Acha bienye na yua bwana hapendaki ile bunyumba haitakaza Na muba haita chef ni vile. uko natumikiana cha kwanza kabisa unapashwa pigana nacho ni kujua boss hapendaki nini na bosi anapendaka nini. Bienye hapendi acha. Bienye anapenda fanya ya kwanza ile. Deuxième conseil, il faut savoir bien faire votre travail dans les délais mieux faire votre travail dans les délais. Shauri la pili. Fanya kazi yako vizuri na uifanye mumuda. Unaona wataalamu walikwisha kufanya difference. Mtu anaweza kufanya kazi mzuri me na kuifanya. Mwingine anafanyaka kazi yake mbio mbio na naifanya mubaya. Alo, ukitumika na shefu mubaya, shauri la pili ni hili. Chapa kazi yako mzuri na ukwe unaifanya mumuda

unapashwa kujifunza namna utatumika lakini misemeyo. Namna na kujua misemeo namna ya kuhusiana naye namna ya kuwasiliana naye inapashwa kukuwa vrime bien etudi alors mutaniuliza mchungaji komaomunik chef

toka kwenye unaen unatoka toka kwenye huko uende kwake kama mubiro yake wala kwenye nasimama wala kwenye iko wala magharibi kama ni kwenye banatumikiana kunyumba uongee naye na ulishaanza planifier nitamwambia hivi akiniuliza hivi nitamjibia hivi voilà ya pili il faut rester dans le professionnel mumaongezi yako na chef mubaya haifai kuwa naleta mumaongezi vya ovyo ovyo bakia tu mumbia kazi kama mnaongea mnaongea ni vya kazi kama ni, ma, ni, ni, ni machuma zinakosekana kama ni materiel inakosekana kama ni mamashin zimekufa kama ni, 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 ni sabuni za kusukula nyumba zinakosekana kama ni hospitali imekosa materiel fulani eh, kama ni machaki ni vitabu eh, kama pas ni masima, kama ni... dans donc no, ukiongea naye uongee naye tu namuko mu ya kazi kuja kumwongelesha byakazi tu usitoke kwenye bya ovyo ovyo, shoz, il kuye kumwongelesha vimaneno le critiquer derrière son sondo acha kumukritike nyuma ya mgongo wake don mukomunikasho yako na vengine uepuke kuwa sasa kwenye naikala unaanza kumusema mvipindi vilipitika wakati safe 4 m nilivapatiaka mashauri mashauri na mashairi za mueklesiaste kwenye biblia inasema usiseme mubaya mwami usiseme vibaya mufalme maana yake mwenye kukutawala eti maana haujue ndege yenye mabawa itatoka pale na kuruka na kumupelekea habari na hautajua saa ndege ilipeleka Nikabelezea kwamba ndege haiko ndege mubale benye uko naongea nabo kutapatikana watu benye kuwa na nia ya kutafuta kujipendekeza kwa ule chef mutamaliza ongea batatoka pale batenda kumujulisha na saba tamujulisha wewe njoo mwenye batakuhamisha yako vyenye ulisema ndivyo watamwambia kiongozi lakini vyenye wao walisema hawatavisema na wakiwasambisha watasema tulivisemaka kwa sababu tulikuwa tuko tunamujoje kumwangukuruaje jua aendelee kusema maneno mabaya mimi mchefi haiko atakukwambia kwa nia mbaya lakini yeye alikuwa na nia mbaya allo eviter de critiquer votre chef unaona ma mvai kote zabo kama uko tayari kwenda kumwambia binafsi hebu na usiambie mtu conseil ya kufuata ilifuo etre veridique et accepter vos tort uko naongea na shefu yako acha bongo uwe tu mtu akukua unasemesha kweli nakikwambia una makosa sema ndio nina makosa unisamehe ni heri akukamatie madesizio makali na ulisemesha kweli na uliitika makosa zako ke kuzikatala kisha uwaze unafunika kisha uwakiane na zambi na mwanadamu amekukubali problème sérieux unaona deja wamini wa wanakutanaka na ile tatizo nimwambie kweli hatanikwako makali

Donc on attaque coutumika mzuri il ne faut pas s'ingérer dans la vie privée du chef et communiquer là dessus donc wache kwa unaenda kujifunza ku, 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 ku na kutafuta buyuwaye kumaisha ya binafsi ya shefu kisha ukwe kuleta mahabari zake kukazi za kutoka mumungini maana yake nini eh mwav chef akikua vumbula kama and ya ya kazi unaanza deja na kumufile mu yake

Apana kuzileta e si nilimkutana esimnaiwa li utna nganda eepat simunaiaeeo leko na na bwana yake simunaiwa daeroaata bibi wa, wa pembeni ya kwangu toaeèeesauiaaa lavi piv de La he tezevu ukuye utumike kisha, bisema yako parce que akivumbula kama unaanza kuuespione navumbule yua mahabari zake za mingi tora de dificulte edaye mwaje vudhire amprofite kuna vatu nakutanaikonatumika nagombania na mwanamuke fulani na chef. utalumia siwa mimi ninawakataza busharati na buzinifu lakini kama hasa ha hautaokoka hautaamini lakini basi nisikie shairi, shauri langu acha kupigania mwanamke na shefu yako sababu utakuwa patia ule mwanamke na nauna shefu yako ka kumudrage vyenye ulimwambia shefu atarijua. Na shefu na na kama unaanza kufuatana mwanamke mwenye naye anafuataka utalumia tu

Una mutakine. Maraba kagariaku kaku kuzimitiya kumu barabara. Chef, maraba iko sao mapinezako zinisha choko kamanaka ondireke iko iko sa si kumozita kubomkiya kumungi de Tu parles des blagues, chef, en train de les takine? Non, ça ne se fait pas. Soyez sérieux avec vous-même. Alors, il faut exprimer votre gratitude. Anakufanyizi à même ma c'est ma merci. Nashkour, Nashkour chef, Nashkour papa, hein? Nashkour mama. kama shefu yako alikufanyizia tendo nzuri shukuru haifai shefu akukamate sawa mtu mwenye unakuwa wa bila kushukuru s'il vous humilie en public ne retorque pas vu la situation plutôt va le voir en privé exprimer votre mécontentement mais vous avec lui en privé que de le résister en public donc kama shefu yako anakutombokea mbele ya watu

vraiment shef ningesuete la laprosheni bivitu visikuwe utakuwa umemusaidia kuliko kugongana naye sababu mwele atitide iko naye akikutombokea naunatomboka direct mnagongana deja pale itakuwa vile jinsi unataka kumuresiste kumu atakuvunja na kikuvunja wewe wenje utalumia sababu hauko shefu yake alors

ke ulimukwaza kama ulishakapata mtu mwenye alikwambia kama ulishikamata mbaso negara akakuja kukuambia mu maneno sawa yale kubali uweze kufanya nini uweze kumwomba pardon en public siku mnafanya renew nyingine unamwambia fulani la fois passé j'ai tonné sur si tel mais je n'avais pas raison chers amis mon isame allez-y nawe kama uko chef uliingia uli mwerere en public rectifiez votre votre erreur en public parce que et تواza simba takuzarau mais utakoko na construire personnalité yako lakini les statistiques ont prouvé que ba chefu mingi abaitikake makosa yabo alors euh um, admettre l'erreur sans défensive kama ulikosea ukubali kosa lako wewe umtumishi wewe mwenye kutumikiana bila kujitetea kuna watu akifanya makosa shefu akimonyesha makosa zake anabishi anatafuta kuonyesha sawa vile inzi anakufia bure apana kubali evite de critiquer les collègues auprès du chef uepuke kwa unaenda kwa hef mwele communication kwenda jaribishia enzako mwele kujaribishia atakukamata saw mwenyenakuyaka kuchukia venzako siku yenye anawtakuinukia wa atasemaka vyotenaendaka kuchongea enzako kwake nawenj taayarika na eny na likwa nawea watakupenda watakuchukia ila saiie e aka sasa ya kumi na mbili kuwa unayua kuautongea naye sawasawa na hali yenye lilamuka ndani lamuka lisirika usisemeseme ilupesleve iko nacheka ikonaongea alo mwaile situation wakati ninavumbula kama imere yake yalilamuka bien kama kuko vinylikwa naugopaka mwambia unaprofite kuvipitisha kuongea naye siku yengine unaona imere yake ikofo maneno donk kama uko na shef napasha kuwa na humer yake kuna siku atakuya mnaongea bien hakuna tatizo kama ni bose wa chantier au kama petetre ni medecin directer au kama ni nani na siku yenye nafika muko mnapiga masolo muko mko mnaongea njoo uprofite

Il faut savoir des termes à utiliser et des termes à éviter lorsque tu parles avec ton chef dans la communication. Donc, unaposha kwa nayuwa ni maneno gani yenye hapasho kusema na maneno gani yenye unapashwa kusema wakati yenye uko unaongea na shefu yako. C'est-à-dire comment? Ujoue kuna maneno zenyu unasema na unawasha moto. Tuseme chef, muko mnaongea kisho namwambia sema bwana tabia yako inanishinda nitajiendea. Tu peux pas dire comme ça. me no, unaweza sema niko nasikia kila siku niko natumika narudia nachoka sana si yayua ni juu yanini kamsa wakati enye iko na kusonde kuyua sekwa eh, ah, kuna faso ya kuexprime kama kazi niisha kuchokesha mebila kuonyesha kama ni tabia yake kuna materme zinaweza sema sema, sema ya na bunye tunapokea kama nyumba ni nini si ni malokoto loko kulokotesha lokotesha mnaweza sema sema me plutôt unaweza sema Mungu atusaidie kabisa msiku zinakuya tufanikiwe na hii kazi fanikiwe purke tuone kama mshahara utaongeza unaona deja kama c'est un peu différent mbele ya shafa sema na bumishahara bwa umu

kuna wadada wenye wanakifuata saa moja kwenye wako wanajiuliza sasa mchungaji anaeleza lakini koma sasa na mchungaji halete mashauri kusisi wenye tunatumika na vashefu venye wanatutamania Qu'est-ce qu'il faut faire, pasteur, lorsque nous travaillons avec des chefs qui nous envient sexuellement et qui veulent à tout prix coucher avec nous Qu'est-ce qu'il faut faire Voilà, ça je vais donner un conseil. Premier conseil donc aux filles et aux femmes qui sont à risque de harcèlement. Hein? Des harcèlements sexuels, terme anglais harassment. Des harcèlements sexuels en milieu du travail. Voici ce qu'ils doivent faire. Je vais énoncer en français et puis je vais expliquer. 1. soyez d'abord responsable. Votre habillement, vos gestes, votre langage et votre fréquentation. ou quoi d'abord d'abord? d'abord responsable? 2 évitez de tarder dans son bureau pour ne pas lui donner l'occasion d'ouvrir des dialogues comme ça et de vous toucher. Limitez-vous aux professionnels. Soyez sérieuse et refusez sans promettre d'étudier la question s'il vous la demande ou s'il vous demande des avances sexuelles. Ne lui dites pas ⁇ je vais étudier ça, je vais réfléchir. ⁇ Non, ne lui, pas, ne lui promettez pas que vous étudierez la question. Soyez catégorique et dites non, chef s'il vous force, dites-lui combien vous le respectez, tout en lui prévenant que vous ne serez pas capable de tolérer ça et qu'il risque de salir son image à vos yeux. n'hésitez pas de lui parler de votre conviction religieuse et de votre foi en dieu et de votre attachement à votre serment et alliance à votre époux et que cela n'est pas de vos habitudes. Six, ne sollicitez pas toujours des cadeaux auprès de lui, des dons, des cadeaux d'anniversaire, des fêtes, des Noël, des Nouvel An, des événements, des naissances, des collations. Ne lui sollicitez pas des cadeaux. Il risque de croire que tu sollicites son amour indirectement, lui demandant des cadeaux, et là, il croira que tu l'as déjà aimé. S'il t'avait fait des cadeaux, payez-les indirectement en profitant des événements similaires pour lui. Offrez-lui des cadeaux s'il vous a offert des cadeaux pour qu'il sache qu'une façon indirecte d'égaliser, que de croire que ce qu'il vous a offert sera payé par le sexuel. Faites-lui de la même qu'il vous a fait, que de rester dans, avec sa dette de cadeaux dans laquelle il croira que il se payera par des avances sexuelles. Bref, ne restez pas avec sa dette. Mashauri. nimezisema katika kifransa haraka kwa kuganyia muda sababu naelekea kumaliza nitazifasilia kuwenya wa kusikia mukifransa kwa kurudia moja kwa moja shikamate mzuri wewe uko nasema shefu iko na kulala na wewe mivalio yako ni mibaya

kwenda umekuja kumwongelesha na kuambia uikale mkishaongea vyenye vya kazi lamuka wende eh? uache kukua unakuya kukauya mubiro yake ujilimite ku professionnel na kama nakwambia nakupenda kuambia vitu vya mapenzi epuka kumupatia hadi Oh ndabijifunza ko basi ndakujibia kesho ndakujibia après demain ndio ninisha sikia, lakini mbo pour le moment en nitakwambia tu no

mi naona unakuwa degrade kwa macho yangu chef nilikuwa naweza kama vraiment ninakuheshimia kama maybe nata nifanyizia en tout cas kukuheshimia inapunguka voilà ce qu'il faut faire donc una éviter una éviter kufanya vitu vyenye vitamupatia possibilité ya kuwaza kama naitika na umwelezee deja kama huko mkristo ke hautaki kukosea Mungu mnaona wakati Yosefu anakamatwa na bibi ya Potifari alimwambia clairement niko mtu mwenye nilipewa ruhusa ya kujerebe wengine mwe nyumba sofe weye nitafanyizia Mungu kosa namna hii namna gani na wakati alimkamata akafanya nini akamwachia nguo akakimbia ndio unamwambia shefu usifanye vya vile sababu ukifanya ndalalamika tu ndalalamika ndalalamika na usipime na usipime na usipime na ndakukosea adabu parce que mimi sitaki kukosea Mungu soyez très sérieuse très rigide ha? kama unaogopa sema atakufukuza okay na unamwambia hivi na kama sasa twanifukuza ju na katala ok unifukuze me ndaendaka na ndaendaka niko nasema kama ulinifukuza juu uli nikakatala. Kwa kuogopa ke keusimusemake naye ataogopa kukukamatia decision alo donk ujikaze na usikuemwima shauri usikuwe naomba shefu makado

atakupa frank atakupa makado Nakisha na kisha naye atangojea mbone wewe wakati wa makado unakuwa kana makado na makado na makado me sasa na mimi utanipa nini una haifai kufanya vitu vitacho unakuwa modeni ya ule mtu ce n'est pas bien sikia na kama alishaka kufanyizia makado tulibisema deja mu na kama kuna vitu alishaka kupatia usibimulipele meme jor me usibakiake ya modeni yake nawe uko na kalikile siku yenye nayiko na maevenema nawey mufanyizie presque vyavile porqe ikue ni match nil kama lishakupatiaado sikuaniversare yako bousibakie ya modeni yake siku naio naaniversare kial nanamupatiaadu ni adu contead ced byaseuele vinaenda pembeni C'est si comme ça. Donc, il faut qu'on évite qu'il y a chétani weye mtoto wa mungu, mjika yako, masemi yako, kujiachili yako, kusahau kama uko devan kelke ke mwenye motama, na riske kula muka mo ile tama iki mpandia. Itafika kunivo kwenye ta shindwa na ta winda. Alo, il faut évite sa. Donc, wanawake wengi, wanafungulia chétani mlango kwa mjika yao

mkianza uk, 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 sasa masolo munaongea munacheka atakufikisha kwele nivo ya maongezi combie de feme banakutaniwa ni vainfirmiere ba badoter ba ba vile kwa sababu mwile mulifanya garde busiku anakwanza na maneno bina combie de ensegnante avec le directer Combien de gens avec les responsables où le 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 qu'on a toujours à mufuson chauffeur Alisha Kouanza sababu na on a justement Tamboya on a fait chauffeur niouzi chauffeur niouzi on a ou qu'on a ouais c'est qu'on a cousi à kabyle kila siku n'a ma n'a ma fanta n'a ma sucre voyage il y a un besoin il a quelque chose qu'il cherche donc voilà un peu kwa que gagner monde tu ne cherches pas les si coul n'ingine tout un s'il vous plaît mais s'il vous plaît vous avez un mauvais chef ou identifié bieny en appenda vya kazi akikubeba mu bitu bibaya umonyeshe pozisyo ya kwamba haiko mzuri na uepuke kufanya vitu vyenye vitaacha mu maongezi unalamusha hasira yake basi siku nyingine tutaendelesha kipindi hiki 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 koma travay avec mauvais chef et que peut-être Mungu akiruhusu tunaweza kuongea siku nyingine koma travay avec un bon chef tunakamata nusu ya dakika na koma travay avec mauvais chef parce que watu wanakuwa na ba chef bazuri me bana bana ba

Amen. Do Amen. Do Amen. Do Amen. Do Amen.